UBOX TV. Dakika 90 za mchezo ambao umemalizika katika uwanja CCM Kirumba, performance ya Yanga na Biashara umeonaje? Yeah, nafikiri kila timu imepata kile ambacho ilistahili kukipata. Kwa maana ya Yanga wamepata alama yao moja ambayo inawasaidia kuelekea kwenye mbio zao za ubingwa, lakini Biashara wamepata alama yao moja ambayo inawasaidia kwenye mbio zao za kusalia ligi kuu msimu ujao. Imekuwa mechi nzuri yenye ushindani mzuri. Kwenye wakati kama hizi usingetegemea kupata mechi ambayo inamkutanisha mtu anayeongoza ligi na mtu anayekuwa chini anapambania kutokushuka daraja, alafu hiyo mechi isiwepo na matukio ya kukamiana. Leo walimu wote wawili inaonekana saikolojia waliandaa wachezaji wao kwa ajili ya mchezo tu. Haikuwa mechi ambayo ina matumizi mengi ya nguvu. Tulichokiona ni mpira umechezwa chini, makocha wameshindana kwenye mbinu zao, quality ya wachezaji imeshindana, na mwisho siku tumepata fair result kabisa. Kila timu imepata alama moja ambayo hakuna mahala ambako watajilaumu kwa kukosa kushinda mchezo leo. George Mpole wa Geita Gold imekuwa kwenye bato kubwa ya ufungaji na Fisto Kalala Mayele wa Yanga. Kwa mechi ambazo zimesalia, unaona dalili ya kuchukua kiatu cha dhahabu inakuwa upande upi? Mimi siwezi kuwa mtabiri, siwezi kutabiri nani atachukua, lakini kwa opinion yangu nafikiri nilishaweka clear kabisa. Mimi kama kijana wa Kitanzania ningetamani kuona George Mpole akiwa anachukua kiatu cha msimu. Sio kwa sababu ya Yanga na Simba, no, ni kwa sababu ya muda mrefu umepita sasa hivi hatujapata mchezaji wa Kitanzania ambaye anaweza kucompete na wachezaji wakubwa ambao wanatoka nje. Juu ya Mpole ndo labda yuko Mayele amelingana, lakini chini yake tusisahau yuko Meddi Kagere, mfungaji bora mara mbili kwenye ligi yetu, yuko Chris Mugalu, hapo chini yupo Aubrey Chilewa, yupo David Ndamba, Mulinga Falcao. Wako wachezaji wengi sana wa nje chini ya George Mpole. Kwa hiyo kuwahimiza au kuwapa morali wachezaji wengine wa Kitanzania ambao wanaamini pengine mafanikio yao hapo Simba na Yanga ni huyu mmoja kutumia kama mfano. Kwa hiyo kama George Mpole ataweza kupambana na akachukua kiatu cha ufungaji bora akiwa Geita Gold, itatusaidia sisi kuzungumza na vijana wengine kwamba haihitaji kuwa Simba na Yanga, haihitaji kuzungukwa labda na midfield. Maana sasa hivi dhana ni kwamba ili uchoe kiatu mkazunguke na kina Faisal, kina Chama, kina nani ndio uweze kuwa mfungaji bora. Lakini kumbe unaweza ukawa na kina Kevin Nation, ukawa na kina Lianga, ukawa na Kidaisuuf Kagoma na ukawa mfungaji bora. Kwa nafikiri kwa opinion yangu mimi, without kuwa na interest yoyote, ningetamani George Mpole awe mfungaji bora. Lakini wapo kwenye bato yeye na Fiston Mayele. Mayele ni top strikers, amesha prove vitu vingi against top defenders kwenye mpira wetu. Kwa hiyo itakapotokea tofauti tutapiga makofi kumpongeza yote, lakini kwa opinion yangu ningetamani Mpole achukue. Alikamwe kiufundi mchezo wa jana kati ya Simba na Waleo, Yanga na Biashara United. Hizi sare zinaweza zikawa na athari zote kwa katika mchezo wao unaokuja. Athari ya mchezo wa dabi wa tarehe 28 hauipati kwenye sare hii, unaipata kwenye maandalizi ya mchezo huu. Kwa namna yoyote ile kikosi cha Yanga kilipopangwa leo ni matokeo ya mwalimu kuchagua nini anakihitaji kwa hivi karibuni. Wachezaji wengi ambao wamekosekana kwenye mchezo wa leo sio kwa sababu wana majeraha, kifuatilia ni kwa sababu wana kadi mbili za njano, na sheria za ligi zinaingiliana pia na kanuni zile za Kombe la Azam Sport Federation. Kwa hiyo Yanga ni kama wameangalia pointi 4 kwenye ligi michezo iliyobakia, wakaona inawezekana kuzipata. Lakini ule mchezo wa FA ni mchezo wa knockout, dakika 90 zikiisha anatakiwa mmoja atoke, mmoja aende finali. Kwa hiyo athari ya hizi michezo miwili ya huu mchezo wa nusu finali, athari yake ilianza kwenye maandalizi ya hizi timu mbili. Kwa hiyo kila timu ilikuwa na wasiwasi wa kupoteza nyota wake kwenye mchezo unaofuata. Na we all know kwamba matokeo ya tarehe 28 yanaweza kuwa na athari kubwa kwa mabenchi ya ufundi ya timu zote mbili. Kwa hiyo makocha wako aware sana na hilo, na ndio maana wamejaribu kujiandaa vizuri, kufanya mabadiliko mazuri kwenye kikosi chao kujiandaa na mchezo wa dabi. Tuzungumzie Chiko Ushindi, amekuwa hapati nafasi sana kwenye kikosi cha Yanga. So far leo amepata, lakini kuna wakati fulani mashabiki walikuwa na mikinezekana performance yake haikuwa nzuri. Au tumpeleke Insta United? Wewe performance yako umeionaje Chiko Ushindi? Ni tofauti na labda kuna mechi kadhaa ambazo amezicheza kulinganisha na leo. Unajua lazima ifike wakati mashabiki wao wana haki yao. Mashabiki wanachokihitaji baada ya kulipa viingilio ni mpira ule ambao unaogombewa uende kambani. Mwisho siku timu yao iondoke na ushindi. Mashabiki hawautazami mpira kwa details tofauti. Wao wanataka wanakuja na shangilia, ukikosa watakuzomea. Lakini kwa sisi ambao tunatakiwa tuwaelimisha mashabiki, lazima tuende kwenye taarifa vizuri zaidi. Kwenye hii mechi ya leo tu kwa mfano, Chiko nafasi aliyokosa ni moja, lakini alicreate nafasi tatu kwenye 18 ya Biashara United. Ingetokea labda pengine plani za Nabi angeanza na washambuliaji wawili, kwenye zile cross tatu za Chiko Ushindi zingeweza kutumika kuwa magoli. Kwa sasa hivi tungezungumza hapa, Chiko amemaliza hii mechi akiwa na assist tatu. Wote tunakubaliana pengine tumuite man of the match kwenye mechi ya leo. Kwa hiyo nafikiri opinion za mashabiki tuziheshimu, wao wanachokihitaji timu yao ishinde. Lakini sisi sasa kama wataalamu, sisi kama waandishi, tujaribu sasa kutokupeleka pressure kubwa sana kwa wachezaji kwa kujaribu kuwaambia kile ambacho kimetokea kwenye uhalisia wa mchezo. Hajacheza vizuri kwa mashabiki kwa sababu hajafunga goli, lakini kwenye mfanyaji kazi wa mfumo wa mwalimu, he create 3 chances ambazo zingeweza kuwa magoli. Kama winga una create nafasi tatu, ungehitaji afanye nini zaidi? Na ukao ukijua anatokea katika bench muda mrefu anafanya kucheza, fitness yake huenda ikawa imeshake, saikolojia yake ikawa haiko sawa. Kwa hiyo lazima tuzungumze kwenye ukweli ili angalau na yeye apate confidence, arudi kwenye performance yake. Kama ukifuatilia historia ya Chiko Ushindi, kwa nini TP Mazembe walikataa kumuuza moja kwa moja klabu ya Yanga? Yaani kwa nini ilifika hatua ya makubaliano TP Mazembe wakasema huyu mchezaji hauzi, tunachoweza kufanya ni kuwapa kwa mkeo umrudishe. Maana yake kwenye kile kikosi cha TP Mazembe, Chiko Ushindi promising star kwao, hawezi kumtoa kirahisi kwa timu nyingine. Kwa mchezaji wa kawaida pengine angeweza kuwa release kirahisi tu, lakini wamembakisha maana yake wanajua kuna potential ipo ndani yake. Huwa inatokea kwenye ligi, mimi anakuja anashindwa kuadapt haraka, anahitaji muda. Tumewaona hapa kina Aubrey Chilewa walihitaji muda kidogo kuadapt before hatujaona talent yao. Kwa hiyo kwangu mimi na heshima opinion za mashabiki, lakini kitaalamu Chiko hakucheza vibaya siku ya leo. Salamu mwisho labda, Biashara United msimu ambao umepita alifanya vizuri sana kwenye ligi kuu. Unafikiri kwa size nini kimwasibu, kwa sababu kwenye msimamo ni karibu anashika mkia vile, ukiachana na timu ni kama nafasi ya 15 vile kwenye ligi kuu. Nadhani nini kimwasibu? Kwa Biashara nafikiri tatizo lao kubwa halipo kwenye pitch, tatizo lao kubwa lipo kwenye management. Nafikiri kwa msimu huu wamekuwa na matatizo mengi kidogo ya kiutawala ambayo yamekwenda kuathiri timu kwa namna moja au nyingine. Si vyema kuyaweka hadharani matatizo yao, lakini sisi kama waandishi nafikiri tukifanya utafiti zetu tutagundua kulikuwa kuna lack of communication, hakuna unit kwenye uongozi. Palikuwa pana matabaka. Katikati ya msimu huu nafikiri walifanya uchaguzi wao tena, nafikiri msimu huu mwanzoni au katikati. Kwa hiyo uchaguzi mara nyingi ukifanyika huo unaacha upande, watu imara huwa wanavunja zile pande wanaziweka pamoja. Ukiona umefeli hapo, maana umefeli kuiunga timu yako. Kwa hiyo nafikiri Biashara kwa kikosi walichokuwa nacho, walimu ambao wamefanya nao kazi kuanzia Odhiambo baada ya kuondoka baraza, kuja kwa huyu Vivie Bahati, sio walimu wa daraja la chini, ni walimu wazuri, wana wachezaji wazuri kiwanjani, lakini nafikiri management yao haikuwa na umoja kutoka mwanzoni. Kwa kama wataweza kuungana hapa mwishoni, wanaweza kusalia ligi kuu msimu ujao. UBOX TV.